Hi guys, this is your babe Rehema. Welcome. Hello guys, and this is your girl Rhoda. Karibu sana. Leo, tunaenda kuongea juu ya jinsi ya kumfanya mpenzi wako, bwana ama boyfriend yako akupende zaidi. Yeah. Today we are going to talk about how to make your man love and respect you even more. Yes. You know, relationships and marriages are very important in life. Mm-hmm. So you as a woman, it's your responsibility to treat your husband or your spouse well. With respect. Utmost respect. Mm-hmm. Wanaume anahitaji heshima. Kuheshimiwa. Mm-hmm. Sana sana siku ya leo tunaenda kuzungumza kuhusu simu, mobile phones. Mm-hmm. Simu, unajua, okay, simu ni nzuri, ilikuja kwa inafanya mawasiliano inakuwa rahisi, but imekuwa ni kifaa ambacho kimeharibu ndoa nyingi ama mahusiano mengi. Hicho yes. Hicho kifaa si mchezo. Mm? Na hilo sana sana hiyo shida huwa na wanawake. Sisi, haswa kushikashika masimu za mabwana zetu, maboyfriend zetu, simu ikipigwa tu kidogo. Babe, nani huyo amepiga? Hebu nione. Eh? Tukome kabisa. Tuachane na hiyo tabia kabisa wadada na wamama. Tafadhali. Exactly. As a married woman, wachana na simu ya bwana yako. Respect and fear your husband's phone as you fear a police station. Yaani, ogopa. Ogopa simu ya bwana yako kama vile unaogopa kituo cha polisi. Nakwambia, huwezi taka kushikwa ndo kalala sel. Hivyo hivyo, ukitaka kuona the other side of the coin ya bwana yako, shika simu yake. Simu is something very sensitive, private. Very private and confidential. Ukitaka mkosane na bwana yako, shika simu. Ukisikia simu yake ikilia, wachana nayo. Toroka. The opposite direction actually. Hata usitake kuangalia. Ikililia huku. Funga masikio yako ni kama utasikia simu ikilia. Usitake hata kuangalia nani anapiga. Na utaishi kwa raha na amani. Lakini ukiwa unajisumbua tio, ukiona bwana akiwekelea simu juu ya meza, akienda kuoga umekimbia kuchukua simu, unaanza kuscroll kuangalia messages, atio mara unaona mwanamke amepiga, you don't want to know kama ni bosi wake anampigia simu. Kama ni dada yake anampigia simu. Kama ni colleague anampigia simu. Ushaona jina la mwanamke, ushaanza kupanic. Oh, nani anakupigia simu? Naona majina ya wanawake. Oh, mimi nitaenda kwetu. Hebu niambie, unamshika sha. Hebu nieleze nani amekupigia simu? Nani anapiga? Hebu niambie. Yes, hili simu jina mwanamke, jina mwanamke. Simu mwanamke huyu. Koma kabisa. Simu mwanamke huyu. Koma kabisa. Eh? Bila hata kujua bila jamani. Vile ulikoma kunyonya matiti ya mama yako, koma simu ya mume wako. Kabisa. Same things to men. Yes. Heshimu simu ya bibi yako, wachana nayo. Yeah. Wacha, unajua kama utaki kupata heart attack, wacha kutafuta shida. Ama high blood pressure. Unajipa bure. Unajiumiza moyo wako bure. Unajipa sukari bure, sukari inapanda, pressure inapanda. Tunashinda ukichokora simu ya mtu. Unataka kukufa bure, wacha mwingine akula ugali na ugali vile ni tamu. Watu tuma ma messages, unaanza kutumia message bahati mbaya. Tuseme sasa, for example, ushachungulia simu ya kama ni mpenzi wako, tuseme biita bwana ama bibi ama girlfriend ama boyfriend. Alafu upatane, kuna hii message imetumwa. Ni wrong number. Lakini unajua wewe ukishaiona kwenye hiyo simu, utaki kujua hivyo, wewe utafikiria ha ni bwana yangu mpango wake wa kando, si ndio? Maybe ushachukua hiyo simu umepigia yule mwenye ametuma message kimakosa, umemtusi, umenini, hapo umeleta bwana juu, utamharibia kazi, utapiga simu na kumbe first inaweza kuwa hiyo ilikuwa wrong number. Yes. Second thing,
watu ufanya ma-interviews, watu wanapeana simu kwa zinaulizwa, upeana contacts in case ukichukuliwa, yes. Utarichiwa vipi. Eh? How will we contact you? So unapeana simu. Wakati sasa ushafanya interview, wanakuita. So wanapiga hiyo hiyo simu. Mm-hmm. Mtu amepiga pale, maybe ni HR na ni mwanamke. Ashapiga simu. Either mwanaume ndiye amepigiwa, maybe ako kwa bafu, bibi ndiye yuko hapa. Umeshachukua kimbele mbele yako, umekimbia, umechukua simu. Mbele yako, ushachukua simu, ndiye huyu umeangalia. Mwanamke, wapi fulani ni fulani. Halo, unataka nini wewe na mwanaume wangu? Achana na mwanaume wangu kabisa, unajua kwamba hivi ameoa? Eh? Una habari? Eh? Ama unataka nikueleze leo, ako na bibi na watoto, tafadhali mkome. Mkome kabisa kama ukoma. Eh? Sasa ushaharibu kila kitu, labda bwanako alikuwa anapigiwa ameitiwa kazi. Alikuwa kazi, labda bwana ashakuwa jobless for a long time, amekuwa akitafuta job kisirani. Bahati ndio huyo. Mwanamke kisirani. Wanawake wacheni visirani. Mwanaume akitoka pale ndio huyo. Sasa yeye anangoja sasa mpaka ifike mahali maybe bwana aseme hao nilifanya interview akasema atani vipi? Wa sasa ni make a follow up. Mtu kufuatilia, anaambiwa samahani, nafasi ilishachukuliwa, tulikupigia simu, mtu mwingine akachukua hapa, akatutusi, nini, bla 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 bla. Sasa hebu niambie, utakuwa umejenga ama umebomoa? Be a respectful woman. Yes. Jiheshimu, heshimu bwana yako, heshimu ndoa yako. Ukitaka bwana yako akupende, ukitaka mwanaume akupende, always treat him with love. Yani akitoka kazini akuje nyumbani mwambie welcome honey, welcome sweetheart. Yeah. Mkaribishe vizuri, mpe maji ya oge, mpe pole kwa siku, pole kwa kazi. Pole kwa kazi. Mm-hmm. Karibu nyumbani, watoto wako salama, tumekumiss. Yeah. Mm-hmm. Yeah, tunakupenda, we missed you all day. Yeah. Aya, ukitaka bwana yako awe anakufanyia vizuri, ukitaka awe anadreni, hata adreni pesa yake yote, hata milioni moja akupe, mwite honey, baby, sweetheart, cupcake, honey pie, my chocolate pie, my ice cream lollipop, how are you honey? But yeah, above all, lakini sasa baba fulani unatoka wapi saizi? Baba fulani, baba fulani, unatoka wapi? Hebu rudi huko huko. Ngumbotoka. Majina. Bwana ametoka mahali ametoka, labda kama anaendesha tuseme gari liliharibika ama mambo ya traffic jam, alikuja amekaa njiani maskini wa watu, ametoka amefika nyumbani, anasema angalau nifike tu nioge.